بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أما بعد، يكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم تميت محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Tukiwa katika mwendelezo wa risala yetu, risalatun fi dimai tabi'iyya linnisa, risala katika damu za kiada za wanawake, ambayo ameandika risala hii al-allamatu Muhammadu ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Walillahi alhamdu wal minna, katika darasa zetu zilizotangulia tuliweza kuingia katika kwanza kuangalia hukumu moja miongoni mwa hukumu nyingi ambazo amezitaja al-allamatu al-Uthaymin, ya kwamba zina mafungamano na al-haidh, zina mafungamano na al-haidh. Akasema ziko zaidi ya ahkam 20, zinazidi ahkam 20. Tukaanza na hukumu ya kwanza ambayo ni hukumu ya swala, na katika hukumu hii tukaona kuwa ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi kuswali swala za fardhi, kadhalika swala za sunna, sawasawa itakuwa amepatwa na hedhi au ameishiliziwa na hedhi katika mwanzo au katika mwisho wa wakati wa swala. Walillahi alhamdu wal minna, tukaona ahkamu zake katika kipengele hiki. Hivi leo insha Allahu taala tunaingia katika kipengele cha pili katika hukumu hii ya swala. Anasema rahimahullahu taala, wa amma dhikru wat takbiru wat tasbihu wat tahmid wat tasmiyatu ala al akli wa ghairihi وقراءة الحديث والفقه والدعاء والتأمين عليه واستماع القرآن فلا يحرم عليها شيء من ذلك، فقد ثبت في الصحيحين وغيرهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتكئ في حجر عائشة رضي الله عنها وهي حائض فيقرأ القرآن. Anasema al-allamatu al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, tumeona huko nyuma kuwa jambo la kuswali kwa mwanamke mwenye hedhi ni jambo la haramu. Wa amma dhikru, ama kufanya adhkari, kufanya adhkari, wa takbiru, na kuleta takbir, kusema Allahu akbar, wa tasbihu, na kusema subhanallah, watahmidu, na kusema alhamdulillah, watasmiyatu ala alakli, na kusema bismillahi wakati wa kula, wa ghairihi, na nyakati nyinginezo, yani katika kusiko kuwa kula, tumefahamiana vizuri. Wa qira'atu alhadithi, na kusoma hadithi, walfiqhi, na kusoma fiqhi, wadduau, na kuomba dua, watta'minu alayhi, na kuitikia amini juu ya dua hiyo, wastimau alqurani, na kusikiliza Qur'an, fala yahrumu alaiha shay'un min dhalika, hivyo haiharamiki juu yake chochote katika hivyo. Fala yahrumu alaiha shay'un min dhalika, hakiharamiki juu yake chochote katika hivyo. Si haramu kuleta adhikri, si haramu mwanamke mwenye hedhi kuleta atakbir, si haramu mwanamke mwenye hedhi kuleta at-tasbih, kusema subhanallah. Si haramu mwanamke mwenye hedhi kusema alhamdulillah. Si haramu mwanamke mwenye hedhi kusema bismillahi wakati wa kula na nyakati zingine. Si haramu mwanamke mwenye hedhi kusoma alhadith. Si haramu mwanamke mwenye hedhi kusoma alfiqhu. Si haramu mwanamke mwenye hedhi kuomba dua. Si haramu mwanamke mwenye hedhi kuitikia amin katika dua.
si haramu mwanamke mwenye hedhi kusikiliza Qur'ani. Tumeelewana vizuri? Tuko pamoja mashaikh? Faqad thabata fi sahihaini, hakika imethibiti katika sahihi mbili. Faqad thabata fi sahihaini, hakika imethibiti katika sahihi mbili. Wa ghairihima, na zisizokuwa sahihi mbili. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana yattaki'u fi hijri Aisha, alikuwa akiegemea katika mapaja ya Aisha. Mtume alayhi salatu wasalam, kana yattaki'u fi hijri Aisha, alikuwa akiegemea katika mapaja ya Aisha radhiyallahu anha. Wa hiya haidhun, na hali ya kuwa yeye mama Aisha ni mwenye hedhi. Tumeelewana vizuri? Kwa zinazotujulisha hapa, ambaye mwenye hedhi alikuwa ni nani? Mama Aisha. Ni dhamiri dhamair. Wa hiya haidhun, na yeye ni mwenye hedhi. Fayaqra'u al-Qur'an, kwa hapo najulisha alisoma Qur'ani ni nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa kinachotujulisha kuwa aliyesoma Qur'ani na ambaye alisikiza Qur'ani, ambaye alikuwa katika hedhi, ni zile adhamair katika afaali, katika vitendo, na adhamair katika asma. Kwa hapa anasema wa hiya haidha, na yeye mama Aisha alikuwa ni mwenye hedhi. Fayaqra'u al-Qur'an, mtume akawa anasoma Qur'ani. Kwa hapo inatujulisha nini? Inafaa kufanya nini? Kusikiliza Qur'ani mwenye hedhi. Sisi tumeelewana vizuri. Ikiwa inafaa kusikiliza Qur'ani mwenye hedhi, kadhalika adh-dhikru wa takbiru wa tasbihu wa tahmid wa tasmiyatu ala al-akli, kadhalika ni amrun yajuz, jambo linalofaa. Tumeelewana vizuri. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili aidan, vile vile. An ummi Atiyata, kutoka kwa ummu Atiya. An ummi Atiyata, kutoka kwa ummu Atiya radhiyallahu anha, annaha sami'at an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul, hakika yeye alimsikia mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, yakhruju al-awatiq wa dhawatu al-khuduri, wanatoka vigori wa dhawatu al-khuduri, na wale wenye kustiriwa nyumbani. Dhawatu al-khudur ni wanawake wenye kustiriwa nyumbani. Walhuyadhu, na wenye hedhi, yani ila salati al-idi, kuelekea katika sala ya idi. Waliyashhadna al-khaira, ili washuhudilie khairi. Wa da'wat al-mu'minin, na maombezi ya waumini. Wayatazilu al-huyadhu al-musalla, na wanajitenga wenye hedhi na musalla wa idi. Tumeelewana vizuri? Wakadhalika, hadithi inatuonyesha kuwa inafaa kusikiliza mawaidha mbalimbali na kuhudhuria katika misalla, isipokuwa haifai kwa wao kufanya nini? Haifai kwa wao kuswali. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, fa amma qira'atu al-haidhi al-Qur'an al-Karim, ama kusoma mwenye hedhi al-Qur'an al-Karima, ama mwenye hedhi kusoma Qur'ani tukufu. Fa amma qira'atu al-haidh, ama kusoma kwa mwenye hedhi al-Qur'an al-Karima, Qur'ani tukufu, binafsiha, kwa nafsi yake kusoma Qur'ani. Tumeelewana vizuri? Hapa tumeingia kwenye hukumu ya nini? Hukumu ya kusoma Qur'ani kwa mwanamke mwenye hedhi. Fa amma qira'atu al-haidhi, ama kusoma kwa mwenye hedhi al-Qur'an al-Karim, Qur'ani tukufu, binafsiha, yeye mwenyewe. Fa in kana nadhara, ikiwa ni kwa kutazama. Fa in kana nadharan bil aini, ikiwa ni kwa kutazama kwa macho. Au taammulan bil qalbi, au kwa kuzingatia moyoni. Biduni nutqin bil lisani, pasina kutamka na ulimi. Fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika hilo. Tumeelewana vizuri? Fa in kana nadharan bil aini, ikiwa ni kwa kutazama tu kwa macho, mathalan akachukua kitabu chake akawa anatazama tu hivi. Tumeelewana vizuri? Muone mfano. Akawa tu anatazama hivi. Tumeelewana vizuri? Au taammulan bil qalbi, au kuzingatia tu moyoni, akawa anaizingatia ile Qur'ani moyoni. Tumeelewana vizuri? Biduni nutqin bil lisani, pasina kutamka na ulimi. Fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika hilo. Hakuna ubaya mwanamke mwenye hedhi
kuitazama tu Qur'ani pasina kutamka katika kuisoma au kuizingatia tu moyoni, hakuna ubaya katika hilo. Tumeelewana vizuri? Anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, mithlu an yudha'a al-mushafu, mfano kuweka msahafu, au lawhi au ubao, fatandhura ila al-ayat, kisha akawa anatazama katika ayat, wataqra'aha, na akawa anasoma biqalbiha, moyoni mwake. Mithlu an yudha'a al-mushafu, mfano ukawekwa msahafu, au lawhi au ukawekwa ubao, fatandhura ila al-ayat, akawa anatazama katika aya, wataqra'aha biqalbiha, na akawa anazisoma moyoni mwake. Tumeelewana vizuri? Amefungua tu msahafu umewekwa, kisha akawa anatazama tu kwa macho yake, au akawa anasoma moyoni mwake. Tumeelewana vizuri? Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharh al-Muhadhab, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharh ya kitabu al-Muhadhab. Tumeelewana vizuri? Tulitaja huko nyuma al-Muhadhab ni kitabu cha nani? Naam. Tulitaja hapo nyuma kwamba al-Muhadhab ni kitabu cha nani? Maana Imam an-Nawawi amezungumza katika kitabu cha sharh ya al-Muhadhab. Amu sharh hiyo tulitaja ni sharh gani? Imam Shafi'i. Fahamu. Tulitaja kuwa al-Muhadhab ni kitabu cha al-Imam Shirazi. Al-Imam al-Shirazi. Na hii ambayo sharhi ameandika Imam an-Nawawi inaitwa al-Majmu'u lil-Imam an-Nawawi. Umefahamiana? Kwa ndani ya al-Majmu'u lil-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi, jaizun bila khilafin, inafaa pasina khilaf yoyote, mwanamke mwenye hedhi kuangalia Qur'ani kisha akaisoma kimoyo moyo, jaizun bila khilafin, inafaa pasina khilafu yoyote, pasina tofauti yoyote. Tumeelewana? Wa amma in kanat qira'atuha nutqan bil lisani, ama ikiwa kisomo chake ni kwa kutamka kwa ulimi. Wa amma in kanat qira'atuha, na ama ikiwa kisomo chake nutqan bil lisani ni kwa kutamka kwa ulimi, fajumhurul ulamai, basi jamhuri ya wanawachuoni, ala annahu majmu'un, ala annahu mamnu'un, wakujuu ya kuwa jambo hilo ni lenye kukatazwa, lenye kuzuiliwa, wa ghairu jaizun, na lisilojuzu. Tumeelewana? Wa amma in kanat qira'atuha, na ama ikiwa kisomo chake huyu mwanamke mwenye hedhi, nutqan bil lisani ni kwa kutamka kwa ulimi, fajumhurul ulamai, jumhuri ya wanawachuoni, yani wanawachuoni wengi, tunaposema jumhurul ulama si kwamba wanawachuoni wote, hapana. Naposema jumhurul ulamai, maana yake wanawachuoni wengi, ala annahu mamnuun, wao wanaona kuwa imezuiliwa, haifai, wa ghairu jaizun, na wa ghairu jaizin, na haifai. Tumeelewana vizuri? Kwa jumhurul ulama ala annahu mamnuun, wengi katika wanawachuoni wanaona ni jambo limezuiliwa, wa ghairu jaizin, na ni jambo ambalo halifai. Sisi tumeelewana vizuri? Tuko pamoja, Sheikh Said? Hii amelitaja al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharh al-Muhadhab. Kutazama peke yake mwanamke mwenye hedhi katika mushaf au katika ubao ambao umeandikwa Qur'ani, kisha akawa anatazama, anasoma kwa kutazama, anasoma moyoni moyoni, hili ni jambo ambalo la khilaf, hakuna khilaf, wanawachuoni wote wamekubali. Khilafu ipo kwenye lipi? Khilafu iko katika kusoma kwa kutamka, ndio anasema fajumhurul ulamai, wanawachuoni wengi, ala annahu mamnuun, wako wenye kauli yao ni kuwa jambo hilo limezuiliwa, wa ghairu jaizin, na halifai. Tumelewa nafsi wengi katika ahlul ilm. Wa qala al-Bukhari, na amesema al-Imam al-Bukhari
وابن جرير الطبري كذلك الإمام ابن جرير الطبري كذلك وابن المنذر نا الإمام ابن المنذر ها ومسيما هو جائز إنفاء شيخ سعيد تكو فهموني نعم هتكو فهموني وقال البخاري نا أمسيما الإمام البخاري وابن جرير الطبري نا الإمام ابن جرير الطبري وابن المنذر نا الإمام ابن المنذر ومسيما هو جائز hilo jambo linafaa inafaa kwa mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani nutqan bil lisani kwa kutamka kwa ulimi umeelewana vizuri hilo amelisema al-allamatu al-bukhari kadhalika al-allama ibn jarir at-tabari kadhalika al-allama ibn al-munzir umeelewana vizuri hapo naam wa hukiya an maliki na imesimuliwa kutoka kwa maliki wa an shafi'i na kutoka kwa alimamu Shafi'i fil qawli alqadimi katika kauli yake kongwe katika kauli zao kongwe alimamu alimamu Malik rahimahullahu ta'ala imesimuliwa kwamba anajuzisha jambo la kusoma Qur'ani mwanamke mwenye hedhi kwa imeelezwa hii wahukia fi sighati tamridhi katika sigha ya ugonjwa kuonyesha kwamba wahukia na pamesimuliwa kuna masimulizi kwa alimamu Malik rahimahullahu ta'ala na al-Imam Shafi'i wameliruhusu hilo wamelifanya inafaa tumeona lakini fil qawli al-qadimi katika kauli yake al-Imam Shafi'i kongwe na kauli kongwe za al-Imam Shafi'i ni zile ambazo amezitoa kabla hajakwenda katika mji wa Misri ni zile ambazo amezitoa kabla hajakwenda katika mji wa Misri ama kauli zake ambazo ni jadid aljadid ni zile ambazo amezitoa katika mji wa Misri kwa akiwa katika mji wa Madina kabla hajaenda katika mji wa Misri tumeelewana vizuri alitoa kauli kuwa inafaa kwa katika kauli yake ya zamani huko kongwe alimamu Shafi'i ameeleza kuwa inafaa kwa mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani tumeelewana vizuri حكاه عنهما في الفتح الباري أم اسمولي كوسيانا نواو كتكتاب فتح الباري وذكر البخاري نعم تاج الإمام البخاري تعليقا عن إبراهيم النخعي أم تاج تعليق كتوك وإبراهيم النخعي لا بأس هكونا بايا أن تقرأ الآية ونمت كسوم آية وذكر البخاري نعم تاج الإمام البخاري تعليقا أم تاج تعليق عن إبراهيم النخعي كتوك إبراهيم النخعي لا بأس هكونا بايا أن تقرأ الآية ونمك كسوم الآية بلا نفسه لا بأس أن تقرأ الآية هكونا بايا كسوم آية ونمك بلا نفسه وقال شيخ الإسلام ابن تيمية نعم سيما شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في الفتاوى katika kitabu al-fatawa majmu'at ibn qasim amuni majmu'i ibn qasim bila rasul katika kitabu kinaitwa majmu' al-fatawa li sheikh al-islam ibn taymiyah ambapo hii majmu' al-fatawa ameandika nani abdurrahman ibn al-qasim abdurrahman ibn qasim sababu sheikh al-islam hajaandika kitabu kinaitwa majmu' al-fatawa bila rasul aliyekusanya fatwa za sheikh kisha akazijumuisha katika kitabu kimoja na akakiita majmuu al-fatawa li Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah ambaye ameandika na ambaye amezijumuisha fatwa hizo ni Abdurrahman ibn Qasim milano kundani ya hizi fatawa za Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah amesema laisa fi man'iha hakuna katika kumkataza mwenye hedhi hakuna katazo la kumkataza mwenye hedhi من القرآن سنة كسوما هي قرآن سنة حكونا سنة أصلا حكونا سنة أصلا وجه ومويا فإن قوله قولي هيك قولي كمتوم عليه الصلاة والسلام لا تقرأ الحائض حسومي أو أسسومي من هذي لا تقرأ الحائض أسسومي من هذي ولا الجنوب شيئا من القرآن
wala mwenye janaba chochote katika Qur'ani, hadithun dhaifun biittifaqi ahli al-ma'rifa bil hadithi, hiyo ni hadithi dhaifu, biittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadithi, kwa makubaliano ya watu wenye maarifa ya hadithi. Sisi tuko pamoja. Laisa fi man'iha, hakuna katika kumzuia kwake huyo mwanamke, min al-Qur'ani, katika kusoma Qur'ani, sunnatun asla, hakuna sunna asla, haipo kabisa aslan. Tumelana uso. Fa inna qawlahu, kwani haje kauli yake, la taqra'u al-ha'idhu, asisome mwenye hedhi, wala al-junubu, wala mwenye janaba, shay'an min al-Qur'ani, asisome chochote katika Qur'ani, hadithun dha'ifun, hiyo ni hadithi dhaifu, biittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadithi, kwa makubaliano ya watu wa maarifa ya hadithi. Tumelewana vizuri. Hili amelipokea al-Imam Tirmidhi katika kitabu Tahara. Tumelewana vizuri. Hadithi hii amepokea al-Imam Tirmidhi katika kitabu At-Tahara. Naam. Kisha anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa qad kana an-nisa'u, na walikuwa wanawake, yahidhna, wanapatwa na hedhi, wa qad kana an-nisa'u, na walikuwa wanawake, yahidhna, wanapatwa na hedhi, fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika kipindi cha mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawake walikuwa wanapatwa na hedhi katika kipindi cha mtume sallallahu alayhi wasallam, falau kanat al-qira'atu muharrama, lau ingelikuwa kusoma Qur'ani ni jambo la haramu, falau kanat al-qira'atu muharramatan, lau ingelikuwa kusoma Qur'ani ni jambo la haramu, alayhinna, juu yao, kasalati, kama ilivyo sala, lakana hadha, lingelikuwa hili, mimma bayanahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, ni miongoni mwa yale ambayo ameyabainisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Fahamiana vizuri. Falau kanat al-qira'atu muharramatan, lau ingelikuwa kusoma Qur'ani ni jambo la haramu, alayhinna, juu yao wanawake, kasalati, kama ilivyo swala, lakana hadha, ingelikuwa hili, mimma bayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni miongoni mwa wale ambao ameyabainisha mtume sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, kwa umma wake. Wataallamahu ummahatul mu'minin, na wangejifunza kwalo hilo jambo ummahatul mu'minin, mama wa waumini, wakeze mtume alayhi salatu wasalam, wangejifunza hilo jambo. Wa kana dhalika, na lingekuwa hilo, mimma yanqulunahu fi nnasi, ni miongoni mwa wale ambao wanayanukuu kwa watu, lingekuwa hilo ni miongoni mwa wale ambao wanayanukuu kwa watu. Falamma lam yanqul ahadun an an-nabi, pale ilipokuwa hakunukuu yoyote kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam, fi dhalika nahya, katika hilo katazo lolote, lam yajuz an yaj'al harama, lam yajuz an taj'al harama, hivyo haifai kujalia hilo jambo kuwa ni haramu. Tumelewana vizuri. Haya ni maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Falamma lam yanqul, pindi ilipokuwa hakunukuu ahadun yoyote, ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi dhalika nahya, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo katazo, lam yajuz, hivyo haifai, an taj'ala harama, kulijalia hilo jambo ni haramu, haifai. Tumelewana vizuri. Ma'al ilmi, pamoja na kuwa na ilmu, annahu lam yanha an dhalika, hakaye mtume alayhi salatu wasalam hakukataza kutokana na hilo, mtume hakukataza jambo la kusoma Qur'ani kwa mwanamke mwenye hedhi. Tumelewana vizuri. Wa idha lam yanha anhu, na ikiwa hajalikataza kwalo, maa kathratil huyadhi, pamoja na wingi wa wenye hedhi, maa kathratil huyadhi, pamoja na kuwepo wingi wa watu wenye hedhi, fi zamani, katika kipindi chake mtume alayhi salatu wasalam, ulima annahu laysa bimuharramin, ikatambulika hakika yake hilo jambo la kusoma Qur'ani kwa mwanamke mwenye hedhi si haramu. Tuko pamoja mpaka hapo. Hayo ni maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tumeelewana vizuri. Intaha kalamuhu rahimahullah. Yameishia hapo maneno yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ya kwamba jambo la kusoma Qur'ani kwa mwanamke mwenye hedhi si haramu.
Tuko pamoja hapo Sheikh Hassan. Sheikh Said, tuko pamoja Sheikh. Naam. Kisha anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Baada ya kuwa tumemaliza maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sasa tunaingia katika maelezo ya Sheikh al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. والذي ينبغي بعد ان عرفنا نزاع اهل العلم كلي ambacho kinatakikana baada ya kuwa tumejua mizozo ya wanawachuoni hawa wanasema haifai jumhur ulama wanasema ni mamnuun ni jambo ambalo limefanya nini limezuiliwa haifai hiyo ni jumhur ulama kama ambavyo amenukulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu sharh al-muhadhab tumelewa nafsi kisha huko Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah كذلك الإمام البخاري كذلك الإمام ابن جرير الطبري كذلك الإمام ابن المنذر كذلك الإمام مالك كذلك الإمام الشافعي كقولي يا زماني inaonyesha kuwa jambo hili ni amrun jaiz ni jambo linafaa sasa hapa kuna mzozo baina ahli ilmu wako ambao kwamba wanasema haifai wako ambao kwamba wanasema inafaa lakini ukiangalia maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yameonyesha na yameashiria kuwa jambo hili halijakatazwa na sharia na kipindi cha mtume walikuwepo wakina mama wenye hedhi lau kama jambo hili lingekuwa ni mamnuu angelikataza mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa nitambulika wazi kuwa katazo hilo halipo tumelewa nazo sasa nasema al-Imam al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala walladhi yanbaghi ba'da an 'arafna niza'a ahli al-'ilm na ile ambalo linatakikana baada ya kujua mizozo ya wanawachuoni أن يقال نكسيما الأولى للحائض جامب للبور زيد كمنامك منهذي الأولى للحائض جامب للبور زيد كمنامك منهذي ألا تقرأ القرآن الكريم نطقا باللسان إلا عند الحاجة لذلك أسسوم منامك منهذي القرآن الكريم أسسوم القرآن تكوف نطقا باللسان وكتمك نوليمي illa inda alhajati lidhalika isipokuwa wakati wa haja ya hilo itakapotokea haja sasa inafaa kwa huyu mwanamke kusoma Qur'an tumeona nazo kwa hiyo Imam al-Uthaymeen akaja na kauli ya kati na kati tumeona nazo naam mithlu an takuna muallimatan mfano huyu mwanamke akawa ni mwalimu mithlu an takuna muallimatan mfano akawa huyu mwanamke ni mwalimu fatahtaju ila talqini almutaallimati pakahitajika kuwatamkisha wanafunzi wa kike tumelewana kwa ni mwalimu akahitaji kuwatamkisha wanafunzi almutaallimati tumelewana vizuri ikitokea mfano kama huu basi lazima ataisoma Qur'an kwa sababu hii ni haja. Bismillah nazo. Wa daruratu tubihu almahdhurat. Naam. Au fi hali al-ikhtibari au katika hali ya mtihani. Fatahtaju al-mutaallimatu ila al-qira'a. Akahitaji wanafunzi kusoma li-ikhtibariha kwa ajili ya mtihani wake au nahwi dhalika au mfano wa hayo. Bismillah vizuri. Kwa itafaa kwa mwanamke kwa wakati huo kuisoma Qur'ani pale itakapotokea nini itakapotokea haja tuelewana nasi nasallallahu subhanahu wa ta'ala ayanfa'na bima qulna innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.